2022 nataka kuwe president wa Republic of Kenya. Sawa sawa. Na nataka kuambia huyo mwanaume ametosha. Yeye alichaguliwa kuwa mbunge akiwa na miaka 29 na mara moja akapewa minister. Na tangu siku hiyo hajawahi rudi nyuma. Alikuwa minister wa supplies and marketing, akakuwa minister wa agriculture, akakuwa minister wa transport, akakuwa minister wa finance, akakuwa deputy prime minister, akakuwa vice president. Kiti gani imebaki ya kuchukua? Kiti gani imebaki? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Isitoshe. Huyo mwanaume wakati Moi alikuwa, marehemu Moi alikuwa ameharibu inchi kupitia kwa Golden Bag, alitafuta huku na huku, na mtu mwenye alimsaidia uchumi kuwa chini alikuwa Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi akiwa miaka 33 alifanya minister of finance, na ndani ya miaka 5 akatengeneza uchumi kakuwa sawa sawa. Kwa wakati huu shida yetu tulipatia Jubilee miaka 10, inchi ilikuwa nzuri, tulikuwa na kazi, hatukuwa na madeni, tulikuwa na vyakula, bei ya mazao ilikuwa nzuri, lakini miaka 7 baadaye tuko na shida mingi. Uchumi imeenda chini. Sasa tuko na 6.5 trillion. Mimi nataka niwaambie tuko na shida, na tusipopata kiongozi ambaye atalenga vile tutatoa yao madeni, we are doomed. We are doomed. Na nyinyi hapa mnafikiri ati tukiwa na madeni hayo ni ya serikali. Si ya serikali. Serikali haina pesa. Serikali inatoa pesa kwa mwananchi kupitia kwa ushuru. Kwa hivyo madeni yakikuwa mazito mazito, bei ya mafuta taa inaenda juu. Petrol inaenda juu. Unga inaenda juu. Na wezi wanaongezeka. Kwa hivyo hii mambo ya debt ikifinya serikali inakuja kukufinya wewe. Mungu awabariki. Kana wetu wiki ni Musalia Mudavadi kwa sababu tunatafuta kiti kubwa. Sawa sawa. Hii agama na hii nitakuja kumaliza hiyo maneno, lakini natafuta ile ya juu. Sawa sawa. Ndio kwa sababu tuko hapa na mheshimiwa Musalia. Waluya viongozi wameungana wote. Western Kenya tuna vyama viwili. Chama cha kwanza kinaitwa Ford Kenya, kikiongozwa na mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Chama cha pili kinaitwa ANC, kikiongozwa na mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Niambieni mtu mwingine mwenye ana chama Western. Kuna mtu mwingine ana chama Western? Ukitaka kusimama kiti ya uprice, the first step you must undertake, you must have a political party. Already kwa hiyo vyama mbili, Moses Masika Wetangula ana support Musalia Mudavadi awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si hapo tumesonga mbele? Mimi naimiza kijana wetu hapa, Wycliffe Ambeza Oparanya, aingie kwa hii timu yetu. Hii ndio timu ya kuwin. Hii ndio timu italete kiti nyumbani. Number 2, Waluya sisi ni number 1 kwa population. Kama mimi mwenyewe na bibi 3. Na watoto wengi sana. Lakini wale jamii wengine wale wanaoa bibi moja moja hawana watu. Sisi ni number 1. Kwa serikali tuko nje. Kwa opposition, the leader of opposition ni Raila Amolo Odinga. Raundi hii nataka tutembee pamoja na mheshimiwa Musalia kwa jikoni, kwa sitting room, kwa choo, kwa bafu, tuhakikishe Waluya wote wamepatia Musalia president. It's high time viongozi tuseme action ichukuliwe kwa William Samoei Ruto. Uwezi need makambi ya vijana wanapigana kwa mikutano yako alafu unasema unaweza ongoza nchi. Mtu mwenye hana damu kwa mkono
Mtu mwenye hana damu kwa mikono yake ya kuongoza nchi amebakia nani? Tumeelewana? Nani hana damu na mtu mzuri ya kusimama urais wa Jamhuri ya Kenya? Hebu tuone kwa mkono wangapi wana support Musalia. Serikali inafuliza juu kwa mambo ya madeni makubwa makubwa, na sisi fuliza hapa inamaliza mwananchi. Hawa vijana hawa. Look at these young boys. Anasema kuna mtu mwingine anaitwa CRB. Anazuia. Lakini wewe fikiria. Umemaliza mwaka mmoja. Wewe ndio mwanaume kwa boma yako. Wewe ndio boma. You are the man of the house. Lakini haujawahi kununulia bibi yako nguo tangu January hadi December. Ni ukweli ama ni uongo? Sini shida hiyo. Hiyo ni dalili ya kukuonyesha uchumi ni mbaya. Hata mama akikuletea ugali kwa meza, anakunja uso kwa sababu anauliza, na huyu bwana mwaka mzima hata nguo, hata kitambaa ya kichwa hawezi kuniletea. Hata saloon inakuwa ngumu kupeleka mama kwa saloon. Hii ni kuonyesha kwamba dalili ya uchumi imekuwa mbaya. Hali ya uchumi imekuwa mbaya. Na sasa ndio mimi nasema tupate serikali ambayo itakuwa sawa. Na hiyo serikali mimi nataka niunde kupitia kwa nguvu zenu. Mimi niunde kupitia kwa nguvu zenu. Kwa hivyo hii safari tumeanza. Wale watatafuta, mimi nimesaidia wale wengine. Kwani iliandikwa wapi niwe nikiwasaidia kila siku? Hata ndio nashangaa. Hai hapa handika. Ati Musa Ari Mudavadi na akonya ngeza Raila, no akonya Uhuru, akonya Raila, akonya Uhuru. Ai bwana mara. Wangonye kubwa. Hii ndio message tunataka ingie. Na la mwisho, lazima tushinde kwa kura. Sisi tumekuwa na nafasi ya kusaidia watu wengine. Tangu tupate independence, Uhuru Kenya, miaka 57 zimeisha. Tumekuwa na kabila ya jamii wa Kikuyu, wameongoza kwa miaka 35 president. Tumekuwa na jamii wa Kalenjin, wameongoza miaka 24. Na saa hii, tunasema Muluja namba 2 kwa population, hajapata nafasi. Na kwa sababu tunafasi ya 2022 ni yetu, tunasema wale tumesaidia raundi hii watusaidie, si ndio? Sisi tulisaidia Moi miaka 24 kupitia kwa mzee marehemu Mudavadi, kupitia kwa Musalia Mudavadi, tunasema warudishe mkono. Namna hivyo. Huyu mzee wetu tunapenda, mzee Raila Amolo Odinga tunampenda sana. Ni mzee amefanya maneno mengi kwa dunia hii, ametusaidia na tumemsaidia miaka 20. Na tunasema wakati huu tunaomba arudishe mkono zaidi mzee Mudavadi. Namna hivyo.